Na hii sio tu mazee. Hakuna kaugojwa kaneza baki mwili. Alafu hii maji ukiona ikiwa black hivi, hizi ni herbs. Ndizo zinachemka hapa. Alafu zinachemshwa kinachoro. Hii ni chimney. Zinaekwa kuni. Alafu naona hizi sasa. Hizi sasa ni zile tunaitanga pebbles. Hizi ni mawe. Zile zinaeka heat. Sasa ukichemshwa hivi, nachukua herbs, unamwagilia. Kijoto kinakushika maze. Hey, my sisters. Nashinda hapa mkiteta huu, tusiknesses hapa kule. Hmm? Arthritis. Kusha maneno. Kegwele. Hakuna kanabaki mwili. Kufunguka mafua. Wale tunashida ya kupumua, kufunga fungana mapua hivi, kifua. Hizi herbs. Hizi zinakusaidia. Na hiki kijoto. Nikupona bana. My joints. Zinakuwa chonjo. Alafu nakaa na tumaji. Saa ingine inabidi tu. Unakaa hivi. Unatulia. Una meditate. 2 hours. Natosha. Ukitoka hapa after 2 hours. Nakuambia. Shida zote umeeka chini. Maugonjwa chini. Uko chonjo. Sana.